Yes, mambo vipi my people? Hope mtakuwa mko poa. Our new office iko hapa PR complex, Sinza. Chumba namba 63. Karibuni sana ndugu zangu. Tuko pamoja. Tuendelee kusafiri, tuendelee kusapotiana. Kwa watu wote wenye dream ya kusafiri, njoo kwa Nyota Travel Agents. Kamilisha ndoto zako, ufike mbali, usafiri. Bado ofisi namalizia matengenezo kidogo. Natoka waje fundi hapa afanye matengenezo kidogo. Kwa ndo tutaifungua rasmi kwa appointment only. Kama hauna appointment, tafadhali usije ukaje ukaingia tu, sitakuhudumia. Unatoka uweke appointment ndo unakuja. Hii ni office kwa ajili ya appointment tu. Sio kwamba walking in, kama unaweza ukaje ukatembea ukaingia ofisini, hapana. Appointment only, unaweza kuja ofisini. Tuchikiane mapema, tuende sawa, kwamba ende vizuri, tuko pamoja. Asanteni.